Sitasimama. Sitasimama maovu yake akifanyika. Karibu sana. Wacha niwaibishe kama hawajui. Nikonja hata siwezi karanga. Jubilee is one house, Azimio is the larger house. Na ndio nikaja leo na kofia ya NARC Kenya. Ndivyo mkumbuke NARC Kenya is a member of Azimio Coalition. Mheshimiwa Rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, Mheshimiwa Raila Amolo